kama mbunge na mmoja wa wale ambao wanakalia kamati ambazo ni za muhimu zaidi katika bunge, ninaelewa kwamba serikali iko na jitihada ya kuhakikisha gharama ya maisha ambayo inasonga hawa mama wetu, akina Shiponi, akina Perepetwa, akina Shituati. Tunataka changamoto ya maisha ipungue. Na hawa hawana makosa wakati wanasema tupunguze gharama, kwa sababu hata sisi tunaifeel. Sisi ambao tuko katika mrengo wa serikali tumekaa chini na rais wetu, na rais ametuonyesha ile plan ambayo ako nayo ya kuhakikisha gharama maisha inashuka. Plan ya kwanza ya rais ni kuhakikisha bei ya mbolea inashuka, ili hali ya uzalishaji na gharama ya uzalishaji wa mimea na mifugo ipungue. Na tayari mbolea imekuwa launched, Madam SEC, next time ukiwa kwa baraza tukonfirmie, mbolea imeletwa ya serikali kwa shilingi 2,500. Ni ukweli? Madam SEC ana confirm, tayari tuko na mbolea shilingi 2,500. Rais wetu William Ruto tayari ametimiza ahadi hiyo. Tayari katika mipango ya serikali kuna pesa ambayo ilikuwa imekwama ya wazee wakongwe na wale ambao wanahitaji kusaidiwa kama hawa mama wetu ambao ni orphans, sorry, mama wetu ambao ni widows. Tayari kuna pesa za kusaidia social welfare kama wale viwete wametajwa. Tunahakisha hiyo pesa imekuwa released kwa social protection ili watu wasaidike. Kuna wale ambao hawajasajiliwa hata baada ya kutimiza miaka 70 katika ile pesa ya wazee. Mimi ninatengeneza ratiba na majina yao ili niweze kuwakilisha, ili waweze pia kukuwa included kwa hiyo program ya kupata pesa za wazee. Sasa ile sisi tunawaomba tu wananchi, tuwe na subra na serikali ya William Ruto, ili tuone ile kazi na mipangilio ametupangia kupunguza gharama ya maisha. Jambo la pili, ningependa kuzungumzia yale maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea. Na kwanza nawashukuru watu wa Shinyalu, nyinyi ni watu wa ngwana kwa sababu hamkushiriki maandamano na umwagikaji wa damu. Naomba mchipigie makofi. Naomba wachongo wa Shinyalu muendelee kuwa na utaratibu wa aina hiyo. Sisi ni watu wapenda amani, ndio maana salamu zetu ni mulembe. Sisi tunataka tukae kwa amani, kila mtu aishi kwa amani, hata kama tunatofautiana kisiasa, tuwe na heshima na wenzetu. Uwe ODM, uwe ANC, uwe chama ile nyingine yoyote, sisi wote sasa baada ya uchaguzi tutembee pamoja. Lakini pia niwahimize wale viongozi wetu wa pale juu ya kwamba ni vizuri kuwa na mazungumzo ya kuongea ili kujua ni njia gani tutumie kuguza uchumi wa Kenya, lakini pia tukuwe na heshima na zile kura ambazo wananchi walipiga tarehe 9 mwezi wa 8, kwa sababu kila uchaguzi lazima kuwe na mshindi na mshindwa. Ndio maana hapa vile tumekaa hapa, yule MCA aliyekuwa wetu alikuwa John Musilwa, na amekuja amekaa ametulia, sababu anajua mwenye alishinda kura ni mkofu, na pia anajua hata kama mkofu alimshinda kura, kuna nafasi nyingine 2027 wananchi watafanya nini? Wataamua, si ndio? Kuna mimi ambayo niko hapa mbunge wenu, na kuna wale ambao tulichinana na wao. Kuna mheshimiwa Kizito ambaye alikuwa mbunge wa Shinyalu. Mimi hukutana naye mara moja moja, wakati mwingine tunasalimiana, sasa tunakunywa chai. Sababu anajua sasa mimi ni mbunge, yeye alipoteza, lakini huenda kuna nafasi pia 2027 akuja ajitete. Pia pale juu tunaomba mheshimiwa Raila Odinga aheshimu uamuzi wa Kenya kwamba rais wa Kenya ni William Ruto, akae atulie, angoje 2027, Mungu akitujalia atakuja pia kujitetea. Sio lazima atipaka ashirikisho ndani ya serikali, si ndio? Hiyo ndio sisi tunataka, amani katika Kenya, na huo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo. Zaidi ya yote napenda watu wa Shinyalu kabisa, na mimi nataka niwachokeshe na maendeleo. Asante. Sasa mnaweza tumwe hiyo.